Kilimanjaro, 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 mlima mrefu sana. Na mawenzi, na mawenzi, na mawenzi, mlima mrefu sana. Ewe nyoka, ewe nyoka, ewe nyoka, mbona wanizunguka, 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 wataka kunila nyama, kunila nyama, kunila nyama, kunila nyama, mbona wanizunguka, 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 wataka kunila nyama, kunila nyama, mbona wanizunguka. Jambo bwana, habari gani? Mzuri sana. Wageni wakaribishwa Kilimanjaro. Hakuna matata, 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 tukafika na Stella, hakuna matata, tukatoboa Uhuru, hakuna matata, tukarudi na barafu, hakuna matata, tuko meli, hakuna matata, tunaenda hotelini, hakuna matata. Jambo sana, habari gani? Nzuri sana. Wageni wakaribishwa Kilimanjaro. Hakuna matata, tulianza na Steve. Hakuna matata, tukaja na Stella. Hakuna matata, tukaenda na Emati. Hakuna matata, tukaenda na Eniki. Hakuna matata, tukaenda na Efense. Hakuna matata, tukaenda na Judy. Hakuna matata, tukaenda na Devi. Hakuna matata, tukaenda na Hana. Hakuna matata, tukaenda na Ronani. Hakuna matata, tukaenda na Esite. Hakuna matata. Jambo, jambo bwana, habari gani? Nzuri sana. Wageni wakaribishwa Kilimanjaro. Hakuna matata. We're having that African dancer. It will be tough to fit these. Oh, that dust coming a lot. So we're having little. We are Rudy. We're not going to be able to do that. Okay, Saina, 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 Saina,
Zaina. Zaina. Yeah, good luck. Okay guys, after finishing the interview, so everyone is happy. And it's quite hard a little bit dancing on this elevation. And now also singing continuously. It's very hard, but we're happy for that. So guys, you'll get ready, you're setting your stuff and then get ready. And then we'll start with our three guides. And then while three of us were just sorting out the stuff. And then we'll catch you in the kitchen. That was very hard to dance here. That's why I said that I'm having a big pub up there. But I don't have a lot of people. We were disappointed there was no jacuzzi at the top. Yeah. We're having jacuzzi. We're having a white one, big jacuzzi.